Yes, ili wa kwanza kupata taarifa zote za kimichezo ambazo zitakuwa zinaripotiwa moja kwa moja kupitia chaneli hii, tafadhali hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maneno mekundu ambayo yanaonekana chini ya hiyo video yako yaliyoandikwa kwa wino mekundu na kusomeka subscribe, na hapo ndipo utakuwa umejihakikishia kupata taarifa zote za kimichezo ambazo zinajiri kwenye klabu zote hapa nchini Tanzania, sajili mbalimbali ambazo zinaendelea kwenye klabu tofauti tofauti hapa nchini Tanzania. Hii ndio sehemu ambapo utaweza kujipatia